kali kweli kweli. Mwaka 1999 vijana wa RDF walijitolea kuipigania nchi na kuikomboa kabisa, na kiongozi Malare Tirwijema. Majeshi ya RDF, majeshi makali, morale ya hali ya juu ilituokoa. Siasa kupenda nchi ya tupa ushindi, joni wote majeshi tulinde nchi. Kwa kupigania nchi kulikuwa lengo, kimbizi kunyanyaswa kwa Wanyarwanda, ubaguzi na uizi na siasa mbaya na umwagaji wa damu pote nchini. Majeshi ya RDF, majeshi makali, morale ya hali ya juu ilituokoa. Siasa kupenda nchi yatupa ushindi, joni wote majeshi tulinde nchi. Kakitumba na gato mobani lokali, Uhengeri na Kaduna haturudi nyuma. Nyuma Kigali Butare tulikuonyesha kwa ushujaa wa RDF bila matatizo. Tema